imeshuhudia punda ambao awali walitumika kusomba maji kwa matumizi ya binadamu na mifugo, lakini sasa majukumu yao kama wanyamakazi yamebadilika. Wakazi wa vijiji hivyo wanaeleza kwa sasa kero ya kutumia saa 8 za kutafuta maji imekuwa historia. Tulikwenda kuchukua maji mtoni kilomita 25-22. Tulikuwa tunachoka sana, lakini maji yalipokuja karibu tulifurahi kwa kuchota maji karibu. Kabla hatujapata maji tulikuwa tunaenda maji kule mtoni mbali sana, kama mtu akienda saa 2 mpaka narudi saa 7. Kwa hiyo sasa ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia kushukuru serikali yetu. Ni kwamba tuna matumaini kwa sababu tunakuja kuwekewa nishati ya umeme, lakini pia tukiwekewa nishati ya umeme maana yake nini? Hata tunaweza tukasambaza katika maeneo mengine kwa sababu kijiji changu kina upana fulani. Mkandarasi mzawa aliyosimamia mradi huo, mhandisi Margaret Kavisheni, anaeleza utekelezaji wa mradi mzima. Kwa ni ya pipeline kutoka Kisangiro kuja Oldonyo Sam kwenda Masusu, pamoja na kazi nyingine za ukarabati wa tenki pamoja na DP ambazo zilikuwa kipindi cha nyuma zilikuwa hazifanyi kazi kutokana na mapungufu yaliyokuwa kwenye system ya mwanzo. Kwa hiyo tulifanya ukarabati, na ukarabati wetu ulikuwa ni kwa 100% tumeumaliza. Ndio kama tunapoona wananchi wanachota maji hapa, wanyama wanakunywa maji. Kwa hiyo mradi wetu umekamilika. Manager wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini Ruwasa katika mkoa wa Arusha, mhandisi Joseph Makaidi, amesema usanifu mpya wa mradi huo unaenda kutatua upatikanaji wa umeme. Mradi huu ni moja hapo una mkataba wa ziada ambapo serikali imetoa shilingi milioni 39 kwa ajili ya kuweka pampu, kuweka umeme ili kuondoa lile tatizo la umeme kuwa mdogo kutokana na kwa hiyo mradi huu tulikwenda kukarabati miundombinu ile iliyokuwepo zamani. Tumekarabati tanki, lakini pia tumekarabati chanzo, lakini tumekarabati mtandao wa usafirishaji maji wa jumla ya kilomita 7.